Bwana, sasa kama unavyojua Simba wanashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika wakiwa na alama 43. Hizi ni alama nyingi sana kwenye mpira wa Afrika, na sasa hivi baada ya kwenda nusu finali ndio wamefikisha alama 43. Ukumbuke walikuwa na alama 38. Maana yake sasa hivi wameongeza alama 5, wamefikisha alama 43. Kwa hiyo kwenye alama 43 ambazo wanazo, maana yake wanapanda mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Maana yake kama pia wataenda mpaka fainali, wakifika mpaka fainali, na maana alama zinazidi kuongezeka. Sasa good news kwa Simba ni kwamba kwa alama ambazo wameziongeza kufika alama 43 na kushika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa mwaka huu, maana yake ni kwamba Simba wanajiweka kwenye nafasi nzuri sana, nafasi ambayo inaweza kulifanya taifa letu la Tanzania kuheshimika sana kisoka, kwa sababu unajua mpira unabadilika na miongoni mwa mabadiliko ambayo anataka kuyafanya Gianni Infantino ni pamoja na kuanzisha mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Na kwenye mashindano haya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu yanachukua vile vilabu ambavyo vimekusanya alama nyingi zaidi ndani ya miaka mitano kwenye mpira kwenye michuano ya International Club Competition ama Interclub Competition. Kwa maana kwenye bara la Afrika zinachukulia klabu kadhaa ambazo zimekusanya alama nyingi kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho, lakini pia inaenda Ulaya, wanachukua pia klabu ambazo zimefanya vizuri kwenye UEFA Champions League na Europa League, lakini pia wanachukua pia timu ambazo kwenye bara la Asia wanachukua hivyo, bara la Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, hivyo. Yaani kwenye mabara yote wanaangalia zile timu ambazo zimekusanya alama nyingi kwenye mashindano ambao wanasimamiwa na shirikisho husika. Maana yake itategemea sasa kwamba kila bara linabeba timu ngapi. Kwa msimu huu wa kwanza kwa ambao mashindano yanaanza kufanyika kule nchini Marekani, bara la Afrika tumepeleka vilabu vichache tu. Tumepeleka Al Ahly, wameenda ES Tunis, wameenda Mamelodi Sundowns, lakini pia wameenda Wydad Casablanca, kwa maana ndio timu ambazo zilikuwa zimekusanya alama nyingi currently kwa msimu huu. Lakini kwa msimu unaokuja, maana yake Simba naye atakuwa sehemu ya timu ambazo zinaweza kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia, kwa sababu ni miongoni mwa zile timu 4 ambazo zimekusanya alama nyingi zaidi. Na ukiangalia kwenye hizo timu zote ambazo ziko pale mpaka sasa hivi kwenye zile timu 4, kazidiwa na Mamelodi Sundowns, kazidiwa na Al Ahly, kazidiwa pia na Al Ahly ambaye of course ndo timu ambayo, yani kazidiwa na Mamelodi, kazidiwa na Al Ahly, lakini pia na Wydad Casablanca. So kwa zile timu za juu ambazo ziko pale, maana yake ni kwamba kwa sasa hivi Simba naye kwenye zile timu 4 za juu naye yumo. Ina maana zitakapohitajika timu ambazo zinaenda kushiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, na Simba hayupo kwa sababu iko kwenye zile timu 4 za juu ambazo zimekusanya alama nyingi. Simba na alama 43. Kwa ni alama nyingi sana, ni alama ambazo zinaweza kumfanya Simba akashiriki mashindano ya kombe la dunia, kitu ambacho kitamuongezea zaidi credit kwenye mpira wetu, unless otherwise yatokee mabadiliko yoyote. Lakini kama watachukua timu kutokana na alama za timu ambazo zimekusanya alama nyingi kwa mwakani, maana yake Simba ana uwezo wa kwenda kwenye mashindano haya ya dunia ya klabu bingwa ya dunia, kwa sababu wamekusanya alama nyingi. Na mashindano haya msimu huu yanafika kule Marekani na timu zinapata pesa nyingi sana. Na timu ambazo zinashika kama Mamelodi Sundowns wameanza kufanya maandalizi, Wydad Casablanca ndio maana unaona wanasajili wachezaji kama kina Aziz Ki, wanasajiliwa, wanahitaji watu kama kina Clement Mzize. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ambazo ni imara, timu ambayo itakuwa na uwezo wa kwenda kushindana kwenye mashindano ya dunia, kwa sababu ni mashindano makubwa. Madrid yupo, Barcelona yupo, Liverpool, yani hizo timu ambazo zimefanya vizuri zipo, na makundi of course unakumbuka alishapangwaga kwa hiyo tusubiri tuone kwamba mashindano mwaka huu yatafanyikaje na mwakani yatakuja na sheria gani. Lakini kama sheria ambayo watakuja kuitumia ndio hii sheria ambayo pia wameitumia mwaka huu, maana yake Simba watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye klabu bingwa dunia, kwa sababu wanashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika wakiwa na jumla ya alama 43. So hizi alama 43 ni nyingi mno kwenye bara letu la Afrika. Na alama ambazo zinaweza kumpa Simba authority ya kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kama hakutakuwa kuna mabadiliko yoyote ya kikanuni. Lakini kama kanuni ambazo zimetumika msimu uliopita ndio hizo ambazo pia zitatumika msimu huu, maana yake Simba atakuwa nayo nafasi, na kuna uwezekano mkubwa tukaanza kuona kina Jean Charles Ahoua, kina Yusuf Kagoma wakienda kuzima dhidi ya Real Madrid,
au dhidi ya Bayern Munich au dhidi ya timu nyingine yote ile barani Ulaya. Na hili inabidi tuwapongeze sana Simba kwa sababu sio kila timu inaweza kwenda kufanya vizuri kwa michuano ya kimataifa. Na sasa hivi pia tuombe pia Simba endelee kufanya vizuri kwa sababu kama atafika finali maana yake watatoka kwenye alama 43 wataongeza zaidi, watapanda zaidi. Inapoona akipanda inawezekana mpaka mwishoni msimu huu unaisha wakakusanya alama nyingi ambazo hakuna timu ya nyuma ambayo inaweza kuwakuta. Kumbuka ya mashindano, moja ya sheria ambazo wanazitumia ni kwamba kwanza wanamchukua bingwa wa mwaka husika, lakini pia baada ya hapo wanatafuta mtu ambaye zile timu ambazo zimekusanya alama nyingi ndani ya miaka mitano, lakini yule bingwa wa nchi wa mwaka husika anachukuliwa. Sasa kwa nini nimesema kwamba si kuna uwezekano Simba wakaenda kushiriki au wasiende kushiriki? Ni kwa sababu inawezekana mwakani ikatokea bingwa sio kati ya zile timu ambazo ziko kwenye nafasi 4 za juu kwa kukusanya alama nyingi, na kama bingwa atakuwa sio kwenye zile timu ambazo zimekusanya alama nyingi, maana yake akatokea chini huku, ina maana yule bingwa lazima aende. Let's say kwa mfano unaona timu kama Berkane haipo kwenye zile timu 4 za juu, lakini ikitokea mwakani akawa yeye ndo ikitokea labda tuachane na Berkane na tumchukue Pyramids kwa msimu huu. Yes, yani mfano kwa sababu Berkane yuko kwenye kombe la shirikisho ili mnielewe vizuri. Kwa mfano Pyramids hayupo kwenye zile timu 4 za juu. Maana yake kwa sababu hayupo kwenye zile timu 4 za juu, ina maana kama ikitokea msimu huu Pyramids ndo akawa bingwa na hayupo kwenye zile timu 4 za juu, na sheria ni kwamba lazima bingwa aende, maana yake Simba ambaye ni 4 atatolewa. Ina maana nafasi yake atachukua Pyramids ambaye amekuwa bingwa wa mashindano husika. Lakini kama ikitokea kwenye haya mashindano ya klabu bingwa msimu huu, labda bingwa kama Mamelodi Sundowns au akawa Al Ahly, Simba kwenye nafasi yake ya 4 wana uwezo wa kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia barani Afrika bila shida yoyote ile. Lakini kama ikitokea bingwa amekuwa hayupo kwenye zile timu 4 za juu, maana yake ni kwamba kwa sababu sheria inataka yule bingwa aende, ina maana Simba hata aende itabidi nafasi yake achukue yule bingwa ambaye amequalify kwenye mashindano yenyewe. Lakini bado Simba wana room ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ukumbuke msimu huu atazidi kuongeza alama nyingi zaidi. Kwa hiyo kama watafika mpaka finali na wakizidi kuongeza alama, maana yake kuna msimu unaokuja wana uwezo wa kwenda kuongeza zaidi ya alama. Maana yake ni kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri ya miaka miwili mwaka unaokuja, hata kama msimu unaokuja asishiriki, lakini msimu wa mbele yake nina uhakika wana uwezo wa kwenda kushiriki. Na maana Simba sasa hivi watakuwa labda na misimu miwili au misimu miwili tu mbele, watakuwa na uhakika wa kwenda kushiriki Club World Cup, tofauti na timu nyingine yote ya Tanzania, kwa sababu Yanga wamebaki mbali. Yanga wanabaki kuwa na alama zao 34. Sasa alama zao 34 maana yake wanabaki nazo, ina maana wanasubiri kuziongeza mwakani. Na mwakani kwa sababu ni msimu mpya, ina maana zile alama watazikuta na 34 vile vile zitapungua, kwa sababu kuna ule mwaka mmoja wa nyuma utatolewa. Ukumbuke rangi zake zinapangwa kila baada ya miaka mitano, maana yake kuna mwaka mmoja utapunguza alama hapa. Ina maana Yanga anaweza kuanza msimu akiwa na alama 30 labda na 1 au 32, inaweza kuwa hivyo, au labda alama 30 au chini ya alama 30. Lakini kwa Simba kwa sababu anafika finali, maana yake anazidi kuongeza zaidi ya alama. Ina maana mwakani hata kama kuna alama zitapungua, lakini utakuta labda kwenye zile 43 kama atafika mpaka finali zitaongezeka. Ina maana kaanza kupungua labda alama 3 tu, maana yake bado atacheza kwenye hizo alama 40 na. So tusubiri tuone nini kitaenda kutokea, lakini Simba wanaweza kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kwa msimu unaokuja, na kama haitakuwa msimu unaokuja, lakini inawezekana miaka miwili mbele Simba watakuwa na uwezo wa kwenda kushiriki kwenye klabu ya bingwa ya dunia. Kitu ambacho kitakuwa ni furaha kwa taifa letu, lakini itakuwa ni fursa kubwa sana kwa taifa letu, kwa sababu tutakuwa kuna nafasi nzuri ya kulitangaza zaidi. Just imagine tunaenda kwenye kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, labda inafanyika England pale, alafu mnaiona Simba inacheza pale kwenye viwanja vya Wembley, unaona Simba inacheza Anfield pale, unaiona labda Simba inacheza labda Old Trafford pale, kwa au Etihad Stadium. Kwa hiyo tuendelee kuombea Simba endelee kufanya vizuri, lakini mpaka sasa wana nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.